inaenda kuangalia maa. Lakini huzuni yenu itakamilika. Itakamilika lini? Wakati utakapopokea msaidizi. Msaidizi. Na huyo msaidizi ndiye ambaye tutapokea Jumapili wakati wa Pentecoste, na siku hiyo furaha yetu itakamilika. Sasa furaha yetu itakamilika kwa sababu gani? Mahali ambapo ilikuwa baki, mahali ambapo tulidhani kwa watu wa kweke, Roho wa Mungu atakuja na kujaza mahali pale. Kwa njia gani Yesu basi anatakuwa pamoja nasi? Anapopaa hatuachi yatima. Ametuambia sitawaacha yatima, msaidizi atakapokuja. Na kwa hivyo ameenda kutuandalia mahali, na kwa hivyo mshauri tunajua kwetu ni wapi. Kwetu ni mbinguni. Na Wakristo wapendwa, lazima sasa tuanze kujiandaa hii safari. Na hii safari inaenda kwa njia gani? Njia ya pekee ambayo Yesu ametuambia kwa injili ya Yohana, it is only in believing in Jesus Christ. Ametuambia mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli, mimi ndiye uzima. Na kwa hivyo ikiwa unataka kuulizi usiku wa milele na unataka kuijua njia, lazima tumtazame Kristo. Tutamtazama wapi leo? Tutamtazama wapi? Kelele ya Katoliki inatuambia Jesus is present in the church in four ways. Njia ya kwanza, neno lake. Ni mwaka wa Biblia. Basi njia ya kumjua Mungu ni njia ya kujenga urafiki na neno lake. Wakati tunaposoma neno la Mungu linakuja na kujenga boma ndani ya mioyo yetu. We have God. Mtakatifu Jerome anasema nini? Ikiwa hujui neno na hauna urafiki na neno, hauna urafiki na Mungu. If you are ignorant of the Bible, you are ignorant of God. Na kwa hivyo njia moja ambayo Yesu anabaki nasi ni kujenga urafiki na neno lake. Ndio maana tukisema tunasema neno la Mungu. La Mungu. Ya pili ni kwa njia ya makuhani. Kuhani anawakilisha Kristo. Na kwa hivyo tunapokuwa na kuhani, Kristo yupo. Sababu anatuleta karibu na Yesu, anatuleta karibu na madhabahu. Kwa njia hiyo leo Yesu anapofika mbinguni anatuachia mitume. Na story inaambiwa leo Yesu alipofika alikuta malaika huko akawauliza, wakamuuliza, Yesu sasa umekuja na huko chini kazi umeachia nani? Which is normal kuuliza ama sasa? Na Yesu akawaambia nimeachia mitume. Na malaika wakaanza kuuliza mitume akina Petro wenye walikukana? Akawaambia sina wengine, ni hao hao. God is good. Kwa hivyo leo Yesu anapopaa anaachia nani kazi? Anaachia mitume. Na kati ya mitume ni akina nani? Ni wewe na wanaokana Yesu, sina wengine. Kwa hivyo sisi ndiyo sehemu ya kuendeleza kazi ya Yesu. Na ndiyo maana part of the presence of God is the community of believers, the church. Sisi ndiyo ambao tunaendeleza sehemu ya Yesu. Leo tunapokuja sasa tunajua Yesu yuko pamoja na nasi. Na mlango ulifunguliwa kwa wote, wazuri na wabaya. Kwa sababu gani? Yesu hana mwingine, ni wewe tu. Wewe unaye mkana, wewe unaye msaliti, lakini wewe unatutumia. Na ndio naona tangu ufufuko tumeona mambo ya ajabu. Petro amegeuka, Paulo amegeuka, na sasa watu wengi wameanza kujua Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya mahubiri ya mitu. Na hata leo kabla ya Pentecoste, nani atawakilisha Yesu? Si ni wewe? Sini mimi? Mahali popote tulipo, we shall become the agent of God. Sini mimi?
na aliimba alipo alikuwa anaimba tu hasa akiombea Hokas na akapeana hadithi ya huyu Hoka ambaye alifanya kazi, alikuwa mkulima na alifanya kazi ya Hoki vizuri na Mungu akambariki, sababu kazi ni hakuna mahali Mungu hawezi kubariki wewe. Hakuna. God is good. And I can give an account. The song for Kiki 10 years ago, Papa Kiki, wetu. The crashes. Na huyu mama alitoka huko Bad Forest. It was in the mission. Na huyu mama story yake ilikuwa alipofika, hakuwa na chochote. Nakumbuka watu walikuwa wanatoka na ile mwiko kwa mwili. Na alipofika huku Kiki, wakaenda kanisa yake, sio Katoliki, akatoa ushuhuda. We are told the pastor gave her 50 shillings, shilingi ya 50. Na hizo shilingi ya 50 ndio mbele na ndio kukura yeye, ndio mahali hata kusema alikuwa analala wapi, si Mungu anajua. Lakini hiyo 50 na anasema alianza kupika uji. Na baada ya kupika uji, sijui kauka ya shilingi ngapi, hiyo 50 ikazaa 100. 100 ikazaa 200, akaanza hivi. Today ameajiri watu 10 kwa hoteli yake Kivu. From 50. Kwa hivyo hakuna mahali Mungu hawezi kubariki wewe, na hakuna kazi Mungu hawezi kubariki. Kwa hivyo story ya Shati ni kwamba Hoka huyu akaendelea vizuri na akarudi, wakafunga ndoa, sio ndoa kubwa sababu ya mapato, ndoa ndogo, akapata mke, lakini sababu ya askari wakajo. Siku moja hiyo, God is good, na mali yao wakafilisika. Baada ya kufilisika, bibi akatoroka. Sema bibi. God is good. Akataroka, today is Mother's Day, we celebrate Mother's Day. Sijui kwa nini alitoroka. And jamaa sababu ya shida, basi akatoa kilema, sababu amepata kazi ya kuuza kraa. Akatoa kilema. Akaanza kuuza kraa. Na pointi iko hapo sasa. Alipokuwa anauza, ukikunywa mpaka mtu anakuambia imetosha. You know, kile Kristo wa kinema inamsumbua mtu anamaliza mbili. Na akijua mahali ametoka na vile hapo, anakuambia imetosha. Sasa kasta kwa kapiga kelele kwa mkubwa mwenye kazi. Mwenye kazi anataka ukunywe sasa, hapo ndio faida yake. Na mtu ya hawa juu alikuwa na kilema, anakuambia na ni nini huyo mtu anakuambia? He became a witness, isn't it? Anajua unahitaji tu ile itakufanya uende nyumbani kwa mama na usipotee njia, na at least usimalize na watoto wako wa kichwa. Si kweli? So hata kwa kazi akawa mwingi injilist. Na hivyo ndivyo leo tunavyoambiwa. Leo Yesu anapopaa anawaacha wewe. Mahali ulipo wewe ndiye ambaye unaakilisha. Kwa hivyo hata kwa kazi, hata nyumbani, licha udhaifu wetu, you become a witness. Na ukiangalia ni kweli, tangu Yesu afufuke, kwanza mitume they have a very powerful preaching. I'm not only that, sababu ya vile wanaishi, kumbuka watu wakasema angalieni jinsi wanavyopendana, wakaitwa Wakristo.